hiyo hata najua hata before aseme. Lakini saa hizo ndio inakuwa hata romantic zaidi. Saa hizo ndo kazi inapanda. Ana open up. Sikia ujawa. Lowest point ni ile time nilivunjika shingo nikuwa Tunisia, tulikuwa na collision na Kanute. Niligeti fracture kwa spine, fracture tatu, nikalazwa huko hosi. Nikaletwa mtaani hata kabla team ikam. Lakini the federation hakufanya kitu yote kunisaidia na treatment ama nini. Mi ile dun nilikuwa nayo ndio nilijitreat. Sasa ikakuwa ni mbaya sana, hata sahi hata vile naishi pengine ni kwa nguvu tu za Mwenyezi Mungu juu zile earnings nilikuwa nazo sahi inapatana struggle kwa life juu ndio ile nilikuwa nayo, mabesti walikuwa una. So then KFF walifanya kitu mbaya sana kuniachilia. Sasa ndugu yake akaja akaniambia huyu mimi naona akinini akichukuliwa na harambee. Ah, mimi hata siku shinda nikasema ah, mimi naona anacheza, mimi nasikia tu vizuri nikimuona hivi kwa TV. Yani nilikuwa nafunga mpaka hapa narudi kwa nyumba kwenda kuona mpira. Sasa ndio harambee wakamchukua. Sasa nikakuwa roho yangu sasa inafurahi, watu usago wanamfurahia. Hata akienda usago watu wakimuona kwa njia wanatoka. Kujani, kujani muone huyu mchezaji. Sasa mimi nikiwa nyuma yake nasikia roho yangu iko safi kabisa, nasikia na enjoy. Sasa tukaenda hivyo. Akaenda kucheza nje, akaumia. Nikaambiwa ameumia. Siku hiyo ndio niliongea na Barara mara yangu ya kwanza, ndio nikaongea na mkubwa. Ah, mimi huku nalia na kalia tu kiti nalia nasema, "Oi mtoto wangu sasa nimeambiwa amefunjika naenda kushonwa kichwa. Sasa naenda kushonwa wapi?" Ah, sasa ndio huyo Barara akaniambia, "Waweru." Alikuwa aliniita Waweru. Waweru sio mbaya, lakini tuko na yeye. Waweru ni wetu. Basi mimi nikaridhika. Mimi nafikiria ndio tumeachieve, lakini sasa Gava pia inafaa kutupatia 100. Jusa yuki angalia sportsmen wengi kwa discipline zote, kasa hii konje ni msik. Kila mtu amemwachilia na amefanya Kenya vitu mingi sana. So ministry tu na Gava KFF wasiachilia wachezaji wa kitambo kwa discipline zote. Kwanza hiyo jina tu, hiyo jina kubwa ndio inaleta sasa. Naona kila mtu anataka kuongea na yeye, eh? Kila mtu anampenda hata huku. Hata saa ingine anamwambia, "Ah, watu hata wawachi upumzike, akitoka nje hivi wanaingishana na yeye ndani." Namwambia simwache hata anisalimie hata. Eh? Sasa marafiki walikuwa wengi. Siku hizi hakuna marafiki, hata sioni mwenye anakuja kumtembelea. Sasa tuko tu hivyo na mtoto wangu. Mimi sina job, nang'ang'ana hapa, yeye hana job. Na vile amesaidia Kenya. You know, he's a humble guy, yeah, and he's loving. Okay, me, nikimjua hata sikuwa najua kaa ni alikuaga. Eh, sikuwa najua, mi niliona tu mtu mtani, akanikatia. So, saa later ndio nilikuja kujua, alikuwa hivi na hivi. But mi nilimpenda kama yeye, kama Jojo, in person. Lazima nimwambie, vile nampenda. Kata ikitu. Hata najua hata before aseme. Lakini saa hizo ndio inakuwa hata romantic zaidi. Inakuwa bado mafriend wangu saa wengi sana. Wengine tumewapoteza. Walikuwa wanatumia ikitu.
So na walikuwa wabesti wangu sana. Walikuwa wanatumia illicit brew like changa. Unajua? Wametuacha, walikuwa wabesti wangu. So that was my company. Hata kuna kwa hii company, wana contradicting story ati pia wanatumia. Na si hivyo, hata uonjagi. Huko tuko hiyo company, usikie ma story zao juu. Hao ndio watu wamegrow now, na utaki kwa sare. Unaona? So ni mbaya sana mtu akisema unatumia kitu na hajahakikisha ama hajaona ati umeifanya, unaona? Kunywa na kunywa na si ati na kunywa changa. Maisha by the way, nilikuwa tu ni hapa na pale, lakini ni tunashukuru Mungu juu ametufikisha mpaka hapa tu huko juu. Ametuweka uhai, tumekuja kuona Jojo wakileta porojo zao, unajua. Eno media wanakuwa katuna mambo yao, paparazi wako hapo, cheap talk. Lakini Jojo naweza mtamu kama a good friend jwe, ejitu wachilia. Jojo hata nikuwa nikimpigia ama nikimflash hata kiwa Sweden atapiga hata kiwa kwa Stardom, atapigia tu simu na tujulia hali. Mimi amenijekea nyumba, kabla sinjashika shilingi 100,000. Mimi nimepata kwa huyu kijana. Na mimi nimefanya kazi 27 years. Na sikupata hata shilingi ya 50. Yangu ya tinishike hivi. Ya alitoka kucheza inje. Akakunja hapa. Mimi nilikuwa nyumba imeanza kujengwa nyumbani. Na mimi saa hiyo sikuwa na pesa. Sasa, ya alikuwa ngambo. Mimi nimeajisha nyumba. Nikakosa pesa ya mafundi. Mafundi wakapiga kelele. Na mimi nikaenda kwa bank, cooperative ndio ilikuwa banki yangu. Nikaenda nikawauliza, naweza pata loan? Wakasema eh. Nikaambia kijana wangu mkubwa, mimi nitapa baruni. Akaniuliza ya pesa ngapi, nikamwambia kama 60,000 na ninataka kila mwezi wanikate 5,000.